عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكلت أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت العلام الغيوب نويت التعلم وتعليم وتذكر تذكيري والنفع لانتفاع وفوض أمر إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتواصل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتواصل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين سواء Kwa tulitaja mwanzo wa kitabu, tunaendelea mfano ya nahau, kitabu Jurumiy mal Amthila, Jurumiy mal Amthila, yani kwa hivyo isomeke hivyo, Jurumiy mal Amthila. Sawa, tukaanza mwanzo wa fani yetu, ikuwa ni al-kalam. Kwa maneno anagawika mafungu mangapi, maneno akagawika mafungu matatu. Baada ya maneno kugawika mafungu matatu, mafungu yale tukayachukua, maelezo vizuri, ambao ni ismun, wafilu walharfu melewa tukaelezea nini kugaika kwa fi, nini kwa ismu ismu nayo kama fungu matatu kuna ismu mubham na ismu mudhmar na ismu dhahir melewa tukaja fiili nayo inagaika mafungu matatu kuna fiilu madhi kuna fiilu mudhari na kuna fiilu amri sawa tukaja ismu nayo inagaika mafungu matatu kuna ismu mukhtasu bil asma kuna nini harfu nafikiri harfu umeelewa harfu nayo inagaika mafungu matatu kuna harfu mukhtasu bil asma na harfu mukhtasu bil afuali na harfu mushtarakum bainahuma na harfu yenye kushirikianwa kati ya majina na mafili umeelewa tulipomaliza hapo sasa tunaendelea falismu yurafu bil hafdhi Tuwaelezea kila kimoja, harfu utaijuaje, fiili utaijuaje, iyo ismu utaijuaje, tuanza na ismu, manake ndiyo mkubwa zaidi, ndo mwenye maneno mengi. Falismu, jina yurafu bilhafdhi, litajulikana kwa kuiribiwa, kujurishwa. Falismu, jina yurafu bilhafdhi, jina litajulikana kwa kujurishwa. Nahau, bizaidin, bizaidin, apu umejurisha. Nini kimejurisha harfu ya jari be, sawa? Watanwini na ismu utaijua kwamba hili ni jina kwa nini watanwini kuwa lina tanwini naha rajulin mfano wa rajulin wa dukhuli alif wa lam na pia utalijua kwamba hili ni jina kwa kuingiwa na alifu na lamu sawa naha arrajuli wal ghulami pia utalijua ni jina kwa kuingiwa na nini wa huruful hafdhi na kuingiwa na herufi za jali sawa wa hurufi la hafdhi na kuingiwa na hizo herufi za jali. Sasa anaeleza wa hurufi la hafdhi wa hii nazo min ni min mimaaniha miongoni mwa maana min al-ibtida ni kuanza. Sio kwamba hiyo min ina maana hayo tu ina maana mengi. Hiyo min maaniha min ni tab'idhiyya watu wanaha wanasema. Umeelewa? Baadhi ya maana yake ni ibtidaiya. Kuna baadhi ya maana nyingine pia. Sawa? Wa ilana ila mimaaniha miongoni mwa maana ya ila al-intiha ukukoma na hao mfano harajtu minal baiti nimetoka kutokea nyumbani ndo nilipoanza kutoka ila al-masjidi nikaenda msikitini nikakoma pale kwa hiyo min ibtidai imeanza pale kutokea nyumbani ila imekoma msikitini sawa wa irabuhu harajtu fiilun wa fa'il Kharajtu ni fiili na fa'il. Iyo kharaj ndio fiili. Iyo tu ndio fa'il. Min albaiti, iyo min harfu jari. Albaiti, melewa majururu mbi min. Ndio jaru wa majururu. Jaru ni iyo min, majururu ni albaiti. Mutaalikun, mara nyingi isijari na majururu. Lazma zina sehemu za chomekewa huko zikategemea. Mutaalikun bi kharajtu, zina taalaki na kharajtu. Sawa. Wa alama tujarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih ila almasjidi jarun iyo ila ni harfu ya jari anasema jaru au majrur majruru ni nani almasjidi sawa wa alama tujarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih
falbaitu wal masjidu, ile neno kharajtu minal baiti ila al masjidi. Sasa falbaitu, ile nyumba, wal masjidu, ismani, ni majina mawili. Kipi kilichotujulisha kwamba ni majina? Liduhuli min alal awal wa ila alathani, kwa kuingia mini kwenye jina la kwanza lo minal baiti, na kwa kuingia ila alathani ambao ni nini? Ila al masjidi. Mashekhe, tumeelewana hapo? Wa an ni miongoni mwa harufi za jari, na an mimaani ha miongoni mwa maana yake, min ya tabwidhia mimaani baadhi ya maana yake, sawa. Almujawaza, kupetuka. Almujawaza, sawa jamani, kupetuka. Na uramaitu sahma, nimekiatilia chembe, anilkausi, kuepetuka au kuepukana na uta. Kile chembe kinapita pyachki, uta ni ule ule ushika ule, na kamba wavute, ule ndio uta. Sawa, chembe kitavuka hapa, kitakwenda zake. Ndio anilkausi, kikaepukana na uta, kile kikenda zake kumpiga kunguru. Sawa, kwa rakibitu, animeruka. Waala ndiyo, na alami maniha, na alami yongoni mwa maana yake, al-istilau, kukalia ujuu, kutawalia. Na haurakibitu ala al-farsi, nimepanda juu ya farasi, juu ya farasi, umemtawala farasi wa watu, buka ukampanda. Falfarsu ismu liduhuli ala alaihi, na farasi na onijina kwa kuingia ala juu yake. Tuko pamoja? Anaendelea. Wafi na fi mimaaniha, miongoni mwa maana ya fi, adh-dharifia ni uchombo, adh-dharifia uchombo, sawa. Nahau almau filkuzi, maji yako katika kiriba, sawa. Filkuzi, maji yako ndani ya chombo kinachoitwa kiruba, kiriba, melewa. Kwa hii fi maana yake udharifia, sio kwa sababu kiriba ni chombo ndio kaona haraka haraka. Hata ungesema sumtu fil yaumil khamisi, nimefunga katika siku ya Alhamisi, ni dharfu zamani, ni chombo cha zama. Chombo zama ambazo umefunga ni ndani ya hiyo Alhamisi, fil yaumil khamisi, ni udharifia pia huo. Shumenelewa lakini. Wa irabuhu almau mubtadaun, maji ni mubtada, marufu bil ibtidai, wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Fil kuz jarun wa majrur. Fil kuz ni jar na majrur. Fi harfu jar, ndio jar ismul fa'il yake. Majrur kilichojurishwa ismul maf'ul ni nani? Al kuz. Mutaalikum bi mahdhuf, vinataala kina kilichoondoshwa. Hicho kilichoondoshwa hicho ndio khabarul mubtada, ndio habari ya mubtada. Tuelewana lakini. Takidiruhu kainun awistakara. Kwa ukiangalia sana, jari na majururu, hata kule kwenye habari ya mubtada, sizo habari, ni vibaraka tu, ni shibuhu ya habari, lakini si habari. Habari yenye hasa ni ismul faili kainun au istakara, ambo ni fiili. Kwa itakuwa ima ni jumla tunfiilia au ni jumla tunismia. Kama itaanza na kainun ismul faili, inaitwa habari ya mubtada, ni jumla tunismia. Sawa. Ikianza ni istakara, ni jumla tumfiilia. Twarudi kule kule. Menelewa lakini? Haya. Falkuzu ismun, icho kiriba ni jina, liduhuli fi alaihi, kwa kuingia fi juu yake. Waruba, na ruba ni katika ifu ya ziajari, mimaaniha, miongoni mwa maana ya ruba, atakilil, uchache. Na hauruba rajulin, karimin, au karimun, yote tuende. Lakitu, nikakutana naye, huenda kijana mtukufu nikakutana naye. Sasa hiyo karimu hiyo waibirigiza irabu mbili ukitaka. Karimin ni nati ya rajulin, karimun ni nati ya rajul, lakini rajul yuko mahala pa mubtada hapo, angalia irabu yake eh. Wa irabuhu ruba harfu takililin wa jarri, ruba ni harfu ya uchache na ya kujurisha. Shabihu bizahid, yenye kufanana na herufu ya ziada. Rajulin mubtada umarfu bil ibtidai, rajulun ni mubtada. Panaelewa lakini. Wa alama tarafihi dhammatu mukaddara, ni dhuma iliyokadiriwa. Kwa nini ikadiriwe? Ala akhiri manami dhuhuri, kumeshindikana, kumezuilika kudhihiri dhuma. Ishtighalul mahali, kwa kushughulika pale mahali pa rajulin, biharakat harfi jari shabihi bizaid, na haraka ya jari yenye kufananishwa na harfu ya ziada ile ruba. Manaelewa lakini. Katika herufi za jari, ruba pia ina sadrul kalami. Maelewa? Inayo nafasi hiyo.
Na inacho ismote itakuja baada ya ruba itajurishwa, maana ruba ni harfu ya jari, mwanaelewa? Lakini japokuwa imejurishwa, mahala pake ni wapi? Ni mubtada. Ndio ile inasema ni kichaa tu au kutosoma vizuri. Mtu anaweza akafunga sita tu Shawali ndani ya aweza kulipa Ramadhani ndani ya sita tu Shawali. Mwanaelewa? Kwa kuangalia harabu hizi mbili. Harabu ya irabu ya mahali na irabu ya nini ya hikaya pale unapotoka. Kile unachokielezea waweza hapa naweza nikachunga irabu ya ruba nikajulisha, naweza nikachunga habari ya mubtada pia nikachunga mubtada ikarimu ni nati yake nikairufaisha, hakuna neno shuma naelewa. Lakini watu maneno mengi maskini. Haya, tunakwenda karimu natu lirajuli. Karimu ni nati ya nani? Arrajuli. Wanatu limarufu wa imarufu. Na nati ya kilichorufaishwa, urufaishwa. Wa alama turafihi wa matundahira tunfi akhirihi. Lakituhu filu wa failu. Wa mafuul. Mana iyo hendo mafuuli. Sawa? Lakitu ni filu na failu. Iyo hu ni mafuulu. Sawa? Fi mahali rafi khabarul mubtada. Iyo jumla lakitu iko mahala pa kurufaishwa no nini? Ni khabari ya mubtada. Japokuwa wafunga kwenye sita tu Shawal lakini walipa Ramadhani, ndio hiyo mnaelewa. Lakini ni la kitu, lakini iko mahali parafu ni habari ya mubtada. Si naeleweka mifano yangu? Farajulun ismu lidukhuli rubale, hiyo rajulu ni jina kwa kuingia ruba juu yake. Walba'u mimaniha, na be miongoni mwa maana zake atadia. Be ni harfu ajari katika maana zake atadia, kutaka mafuuli. Sawa? Na hao maratu bi zaidi fiili mara ni fiili lazim, inataadishwa na nini? Na be. Sawa? Maratu bi zaidi, mmenelewa? Lakini haya, fa zaidun ismu lidukhuli albai ale, zaidun ni jina kwa kuingia na be juu yake. Wal kafu katika herufi za jari, na mzee kafu, kafu mimani so kafu ile kama umekula mayai ya kuchemsha, a kafu ile ambayo hujakula una njaa, kafu umeelewa? Mimani atashibihu kufananiza. Na hauzaidun kalbadiri, zaidi kana mwezi, anga kana mwezi. Falbadiru ismu liduhuli lkafi alaihi, badiru ni jina kwa kuingia kafu juu yake. Badiru ni mwezi, sawa? Walamu mimaniha, na alamu nao ni harufu ya jari. Mimaniha miongoni mwa maana alamu, almilku kumiliki. Nao almalu li zaidi, hii mali ni ya zaidi. Fazaidun ismu liduhuli lami alaihi, zaidi ni jina kwa kuingia lamu juu yake. Wali mmenelewa? Lakini katika herufi za jari wa hurufu lkasami, na herufi za kiapo pia zinajulisha ismu inofuja baada yao. Wahia lwawu, nao ni wawu. Naha wallahi lafdu jalala imejulishwa kwa sababu ya wawu. Sawa? Walbau nabe, naha uksimu billahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Watau na tena tallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Falafdhu aljalalati, sasa hilo tamko Allah, tamko tukufu hilo, au tamko la mtukufu utakavyo, umeelewa? Ismu liduhul hurufi alqasam ale, ni jina kwa kuingiwa na herufi za kiapo juu yake. Tuelewana? Lakini walfilu yurafu bikad, na fiili nayo itajulikana fiili bikadi kwa kadi. Walfilu yurafu bikad, itajulikana kwa kadi. Watadhul ala almadhi, na itaingia juu ya fiilu madhi. Watakunu litahqiq, itakuwa na maana kufanyaje? Ya kuthibitisha. Na hau kadikama zaidun, hakika amesimama zaidi. Walfiilu katika alama za fiili, tumetoka alama za ismu, sawa? Ni kuingiwa na harfu za jari, ni kujurika, ni kuingiwa na tanwini, ni kuingiwa na al, sawa? Tunakuja alama za nini? Za fiili. Moja hapo ni kuingiwa na kadi. Kadi ziko nyingi, sawa? Lakini itaingia kadi juu ya fiili madhi, itakuwa na maana nini? Tahakiki, kuthibitisha. Kad qama, hakika amesimama zaidi. Wa irabuhu kad harfu tahakiki. Wa kama fiilu liduhuli kad ale, na kama ni fiili kwa kuingia kadi juu yake. Wataduhulu, itaingia kadi ala madhi juu ya fiili madhi aidha vile vile. Watakunu litakiribi, ni ya kukurubia kitu, kinakurubia kama ile ya swala. Na hau kad kamati swalatu, hakika imekurubia swala. Tuo pamoja walimu Wa irabuhu kadi harfu takribin, kadi ni harfu ya kukurubia. Kama fiilu madhi, kama ni kitendo kilichopita. Watau alama tutanith, na te ni alama ya kike. Imekuja tu kwamba hiyo swala hiyo ni muannathu, ni tamko la kike. Twaelewana? Lakini
Wahurikati bilkasirati. Na swala ndiyo faili. Faili akiwa mke apewa kilemba akavaa hijabu. Maelewa? Wahurikati bilkasirati. Imetiwa haraka iyo kwa kasiri iyote kadikamati lilitika isakinaini. Kwa sababu ya kukutana sekina mbili. Ikuwa ni kadikamati aswalatu. Kadikamati aswalatu. Sekina mbili. Sawa? Waswalatu failu marufu. Fakama filu lidukuli kadale. Basi kama ni fili kwa kuingia kadi juu yake. Watadukulu itaingia kadi ndio failu watadukulu. Alalmadhi juu ya filu madhi. Watakunu litakithiri. Itakuwa na maana ya wingi. Takithiri. Maana wingi. Na hau. Kadi ya judul karimu. Hutoa mno karimu. So seme wakatoa. Atoa mno karimu. Maana nkazi yake kila siku. Leo mbona umeongeza kadi. Tuongeze kijimno. Hutoa mno karimu mashallah. Wairabu kadi harfu takithiri. Kadi ni harfu wa kukithirisha. Ya judu filu mulari umarufu. Wa alama turafihi. Lama tundahiraton fi akhiri. Sawalimu. Watadukulu itaingia kadi ala mudhari aidha juu ya fiili mudhari vile vile. Hii si maarufu, sio iloshtahiri. Iloshtahiri sana ni zile kadi mbili, ya tahkiki na ya takribi kwenye fiili madhi. Umeelewa? Iza fiili mudhari si sana. Twasoma tu ilman tuzijue. Sawa? Aha, itaingia kwenye mudhari watakunu litakilil. Itakuwa ni ya uchache. Na hao, kadi ya judul bakhilu. Huwa akatoa na yule mwakitogo. Huwa akatoa mzee bakhili. Si sana lakini. Wairabu kada harfu takilil. Ni harfu ya kuchechesha. Yajudu filu mudhari marufu. Wa alama turafihi lama tundhahira tunfi akhiri. Walbakhilu failu marufu. Wa alama turafihi lama tundhahira tunfi akhiri. Fayajudu fil mithalaini. Ilo tafili yajudu katika mifano miwili. Ile ya kadi ya takithir na kadi ya takilili. Sawa? Filu ni fili lidukuli kad alaihima kwa kuingia kadi juu ya fili mbili hizo. Wasini katika alama za fili ni kuingiwa na sini. Wa maanaha na maana sini ataswifu. Melewa taswifu ni kijitambo kidogo. Saufa ni kijitambo mno. Menelewa? Naam. Atamfisi. Atamfisi ni kijitambo kidogo. Kuliko yoyi na kunya nini taswifu ni kitambo zaidi. Sawa? Haya. Wasinu wa maanaha na maana yake atamfisi. Na hao, sayakumu zaidun, atasimama zaidi. Punde kidogo, atasimama zaidi. Wairabu asinu harfu tamfisi. Sini ni harfu ya kijitambo. Kidogo lakini. Sayakumu filu mudhari marufun. Wa alama turafihi lama tundhahira tunfi akhiri. Wa zaidun failu marufun. Wa alama turafihi lama tundhahira tunfi akhiri. Nafikiri hizi irabu zinajulikana, Fayakumu filun, yakumu ni filu, lidukuli sin kwa kule kuingiwa na sin. Sayakumu, sini ni alama ya fili. Sawa, wasaufa na saufa, wa maanaha ataswifu, kitambo kirefu kidogo, kitambo kikubwa. Sayakumu, punde kidogo, ona tusa, punde kidogo tuwaongeza, punde kidogo. Na usaufa yakumu zaidu, punde kidogo atasimama. Ile sayakumu zaidi ya kwanza kwa punde atasimama hivi punde tu atasimama lakini sayakumu punde kidogo atasimama Wairabu saufa harfu taswifi ni harfu ya taswifi kupeleka jambo mbele kidogo hivi sayakulu sufaha umakumbuka kule fayakumu filu mudhariu fayakumu ni filu mudhariu liduhuli saufa alai kwa kuingia saufa juu yake Na alama ya fili nyingine ni nini? Ni kuingiwa na ta itanithi sakina. Ni kuingiwa na te ya kike yenye sekina. Ndo ile kadi kamati na haudharabat mfano wa dharabat. Fadharabat filu liduhuli ta itanithi sakinat ale ni fili kwa kuingiwa na te ya sekina tena ya kike juu yake. Sasa tumemaliza alama za ismu, tumemaliza alama za fili. Imebakia katika mafungu yetu ya kalamu ni nini? Imebakia harfu. Maelewa? Wal harfu na harfu. Ma la yasuluhu mahu ni ile ambayo haisulihi pamoja na harfu. Haisulihi dalilu lismi wala dalilu lfili. Haisulihi dalili ya jina wala dalili ya fili pamoja na nini? Na harfu na haufi wa hal wa lam. Uwezi kusema fi, minfi, maelewa? Wala alfi hakuna. Au kadifi. Manelewa lakini hakuna mambo hayo Tusimame hapa nafikiri Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika ilmu na tudumu na mambo haya ilmu
Maelewa paka kufa kwetu yetuna ibada hizi insha Allah. Na Mwenyezi Mungu atujalie fahamu za mitume, kuzifahamu na kuweza kuzisaidia. Atupe ilmu yenye manufaa duniani na akhera, ilmu yenye kutuongoza, sio ilmu tunayoiongoza insha Allah, kwa baraka za mtume na rehema zake na maswahaba zake na aulia ashurafa insha Allah. Wabillahi tawfik, wallahu ala bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.